La kwanza ningependa sana kando na kuwa naibu wa gavana niwe na wizara ambayo pia nina iko chini ya yangu, kwa sababu nimefanya kazi kwa county kama waziri kwa hii serikali ambayo iko sasa, na naelewa vile county government inafaa kuwa ikiongozwa. Kwa hivyo usaidizi wangu mkubwa kwake ni ile experience ambayo nimetoka nayo, nimefanya nayo kwa hii county government. Na pia kama mkazi wa Taita Taveta, naelewa changamoto ambazo wamama wanapitia, vijana wetu wanapitia. Najua zile programs ambazo tulipata wakati huu wa sasa ambazo tulikuta kwamba zimeshafutiliwa mbali, nikiwa kwa cabinet nitaziangazia zaidi, ambazo zilikuwa zinaangazia wamama na vijana wetu ambazo usaizi haziko wazee. Nitahakikisha kwamba mswada imepitishwa kwa cabinet, kwamba hizo programs zirudi za kusaidia watu wetu wa Taita Taveta County. Kwa nini naomba ugavana? Kwanza ni naruhusiwa kufanya hivyo na katiba. Pili, vile vile nimepata msukumo mzito sana kutoka kwa wananchi kutoka maeneo bunge yote manne, kutokana na zile changamoto ambazo wamepitia, na ni pamoja na hali duni ya huduma ya afya katika kaunti yetu, pamoja na changamoto za wafanyikazi, pamoja na hali ambayo haieleweki ya kutoa basari, na vile vile hata sekta zingine zote zile ambazo ni za uchumi, pamoja na wakulima kuna kilio, wafugaji kuna kilio, wachimba madini kuna kilio, hata watu wengine tu kama wasokoni na vile vile hata wale ambao shughuli zao ni za vibanda, wengi wamekuja kwangu wakilia, paka wa vijana wa kupasua kokoto, wale ambao wanafanya shughuli za biashara ya mchanga vile vile wamekuwa na kilio. Kwa hiyo kutokana na hicho kilio na msukumo huu ambao umeendelea sasa kwa zaidi ya miaka miwili, basi nikaona wacha nirudi kwa wananchi, kwanza niendelee kusikiliza changamoto wanazopitia. Ningependa kusema kwamba ile miradi ambayo tulikuwa tumeanza tuweze kuiendeleza kwa kasi sana, maana nimeona mambo mengi ambayo yanatokea hasa kwa kina mama kudhulumiwa, vijana wetu, na ni mambo ambayo tukiyazingatia tutakuwa tunasaidia jamii, na jamii ikiwa nzuri tutaweza kuendeleza maisha yetu. Asante.